Nimekuja na mazungumzo na wewe. Nahitaji tuongee. Mazungumzo gani? Ila ukienda tofauti na ninavyotaka. Yaani hapa nimekuja kishali. Tena nimekuja kishali zaidi. Sasa umekuja kishali, alafu unahitaji kujua. Unafikiri kitu ukija kwa shali unaweza kufanikiwa hicho ambacho unachokitaka? Sawa. Nataka kujua wewe na mamangu mkwe mna agenda gani? Maana kiuhalisia sio rahisi binti mdogo kama wewe ukawa na mazoea na mtu mzima kama yule. Naomba uniambie kweli. Mimi sina kinachoendelea baina na yule mama. Bali yule mama ni rafiki yangu na namuona kama mamangu mzazi. Sina chochote ninachokijua kuhusu yule mama. Sasa sijajua wewe kwa upande wako wewe. Labda unahisi nini au unakijua nini? Mtoto wangu yuko wapi? Mwanao? Ndiyo. Sikiza nikwambie. Mimi sijui chochote kuhusu mtoto wako. Na kuhusu huyo mama ambaye unamzungumzia. Mimi yule ni shoga yangu au unamuona kama mama yangu? Na nitakupa chochote kile unachokitaka. Kama ni pesa, kiasi chochote nitagaramia. Mwanangu yuko wapi? Tuko mimi na wewe tu hapa. Sasa sikiliza. Mimi niko tayari kukuambia ukweli. Amna mkuu. Amna mkuu. Hapana mkuu. Wewe vipi? Amna mkuu. Uko sawa? Amna. Niko sawa dadangu. Tutakutana siku nyingine. Sasa mbona hatujaongea chochote? Hapana dada, hamna kitu ninachokijua kuhusu hilo. Naomba uende. Mwanangu, yani umenifurahisha. Kumuua yule mama Ibra. Yani watu hawajui chochote kinachoendelea mpaka sasa. Naye kiherere gani kilichompata mpaka aseme ataka amuelekeze yule mkwe wangu kila kitu amsaidie. Amsaidie kitu gani? Yani kitendo mlichokifanya mmenisogezea kafara langu liwe karibu namna hii. Hongereni wanangu. Hebu niambie, uliwezaje? Kuu, hamna kitu kinachoshindikana kwetu. Yeye halijitia kielele kutaka kumsaidia mama hiki. Tukasema huyu atakuja kutuharibia kazi zetu. Eti mimi nitakupeleka kwa mganga. Na mganga namjua, nikasema huyu
kabla jua halijazama lazima tufanye. Tayari. Unajua nini mwanangu? Hizi kazi zetu za kichawi, sisi watu wazima kuna vipengele tunashindwa kwa sababu ya utu uzima wetu, lakini nyinyi vijana mnaweza. Mlichokifanya mmenifurahisha. Kwanza mwenzako yuko wapi? Huyu baada ya kumtuma ile kazi aliyofanya, alikuja nyumbani kuniletea majibu, nikamwambia kazi zote niachie mwenyewe. Kausafi katoka mara moja. Hila bai jioni atarudi, tutakuja kwako mkuu. Nakwambia niko shuleni nasikia jamani Mama Ibra kadondoka. Nikasema kulikoni? Mara na akafa. Watoto mwabaya nyinyi. Mnatushinda hata si watu wazima. Toka kazi zetu mkuu. Hilo lisikupe shida. Tunajua tena mtu akiingilia kati masuala yetu ni madi mambo yetu mkuu ya nyoke. Mimi ngoja niwahi bwana. Basi tutaonana, umesikia? Poa, sije tukukuta. Haina shida. Ngoja niwahi nyumbani mara moja. Poa, haina shida. Nilikuwa nakutafuta sana kwa muda mrefu. Sasa hatimaye tumeonana. Wewe nani unajifanya kelele sana kuingilia mambo ya watu? Nakuuliza. Au nitambue ni nani? Sasa nisikize kwa makini. Yote unayoyafanya sisi tunayajua. Tutakuja tukufanya kitu kibaya utakao kaamini. Kwa huo mdomo wako unaokutia kelele. Unaniangalia unijue? Unanifananisha? Nakuuliza. Wewe si bingwa sana kulopoka lopoka? Wewe umekuwa nabii wa kutaka kusaidia watu? Sasa kwa taarifa yako, kitakukuta kama kilichomkuta Mama Ibra. Msiba uliosikia leo, kitachokufuata ni wewe. Wasikia lele? Unajifanya una huruma sana wa kusaidia watu Kwa hiyo kumbe ule msiba niliosikia wa Mama Ibra, kwa hiyo sababu kumbe ni nyinyi. Mimi nilimshauri tu, sio kwa ubaya. Kumbe hao ndio walotokea. Basi mimi hata sina ubaya na nyinyi. Wala siwafuatilii kuanzia leo. Najitoa kabisa, maana sije kunikuta bure. Kumbe msiba nyinyi ndio chanzo. Nyinyi kweli wabaya. Tena sina haja kuongea na wewe kwa mengi. Si unanielewa? Yaani hii nimekupa onyo. Na nikisikia tena kitachokukuta, hutokaa ukatusahau. Karibu. Asante mwanangu. Vipi saizi? Kuna nini? Tunakuja hea. Kuna jambo lilonileta hapa. Kwanza mke wako yupo? Hayupo, ametoka muda mrefu. Hayupo. Nilikuwa nasemaje? Mama Ibra amefariki. Mama Ibra huyu unamjua mimi? Mama Ibra amefariki. Leo hii. Mama we kiboko. We mama yangu kiboko. Mama Ibra amefariki. Na hapa nilipo sasa hivi nina amani mpaka mwisho. Na jambo amelifanya binti zangu hawa wawili bila kuchelewa. Wale washirika wako wale. Kwa sababu Mama Ibra alikuwa tayari ameshamfuata mke wako. Anamwambia anataka amsaidie kitu gani? Yeye anamhusu nini? Kuna jambo lingine. Nafikiri bora umekuja kwa sababu pia mimi nilikuwa nataka nije kwako. Mwanao yule mwingine mkwe yule mdogo. Yule mchepuko. Wewe ndo unakuta mchepuko, lakini ndo usingizi wangu ule mama. Mimi unajua mama Duli ni nani tu, lakini usingizi wangu akili yangu yote iko kule. Ana mimba mama. Yaani hili swala nalokuambia la uhakika ni mjamzito na maanisha.
Kwa nikasema hili siwezi kukaa nalo. Lazima nimfikishie mama yangu kwa sababu unajua wewe ndo kila kitu. Wewe ndo striker wangu mama. Unaisuka mipango inasukika. Mimi nimelifurahia. Kama yeye ni mjamzito, ni jambo zuri. Jambo zuri kwa sababu mama kama unavyoona ameondoka huyo, anakuja mwingine. Na kikubwa jitahidi mama, swala la kafara ifanye haraka. Nimechoka kuishi maisha. Nataka nimlee mwanangu nikiwa na vijisenti. Kama unavyojua mjukuu wako Abdul ushamchukua. Alobaki ni yule. Jitahidi mama. Haya mimi naondoka. Haya mama, karibu. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Wa alaikum salam. Sasa sisi Waislamu, sheria yetu ya kwanza, tunavyoongea, tunavyosalimiana, lazima tupiane mikono. Dada yangu inaonyesha na matatizo makubwa. Sema leo umepata bahati ya kukutana na mimi, naweza nikakutibia. Mimi naitwa Mganga Kitola kutoka Sumbawanga. Nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1997. Nilivyozaliwa ilikuwa saa 7 mchana. Azana inalia, mimi ndo nazaliwa. Na nimetoka kwenye tumbo la mama yangu nikamwambia mama, "Samahani mama, naomba chai ya moto." Akanipa. Kwa leo umepata bahati ya kukutana na mganga, mimi naweza nikakusaidia. Na gharama zako sio nyingi sana. Wewe gharama yako ni 100,000 au 80,000 au 70,000 kutokana na ugonjwa wako ambao ulikuwa nao. Mimi naona mbali sana dada yangu. Kwa hiyo umepata fursa ya kukutana na mimi Mganga Kitola. Kaka samani. Unijui? Sikujui. Sasa nisikilize. Usijifanye tapeli sana. Usijifanye umevurugwa. Mimi mwanzo nimevurugwa kitambo na kitambo hicho. Alafu utapeli unaoniletea mimi mwanzo nishafanya kitambo sana. Tena usijichanganye. Uchizi wako unaotaka kuleta na kurudia tena. Nilishaufanya kitambo na kitambo.